Wajumbe kutoka kiwanda cha kusafirisha mizigo EPZA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Henry Obino walizuru kaunti ya Taita Taveta. Wajumbe hao waliafikiana na serikali ya kaunti hiyo kwamba watajenga kiwanda hicho kwa manufaa ya wakazi na uchumi wa kaunti. Akizungumza katika eneo la Ndii ambapo kiwanda hicho kitajengwa, Gavana Granton Samboja alisema kwamba kiwanda hicho kitatatua shida ya ajira kwa kina mama na vijana wa eneo hilo. Aidha, kiwanda hicho kinatarajiwa kustawisha sekta mbalimbali katika kaunti zinazotegemea na kibiashara. The location as it is. Na viwanda vitakavyoanzishwa vitakuwa ni vya kuimarisha mazao yetu ya kilimo na pia ku viwanda vya sekta mbalimbali. Mbali. Kwa hivyo sio viwanda vya sekta moja, ni viwanda vya sekta mbalimbali mbali. Na vitakapoanzishwa tunayo imani kuu kwamba vitasaidia katika kuimarisha nafasi ya kazi na pia kuwezesha watu wetu kujifunza mbinu mpya za kufanya kazi katika kusalisha mali kwa kuuza katika nchi za nje, export. Tumekuwa na mazungumzo, mikakati imewekwa, na ndio naona sasa baada ya kuzungukia hii site ambaye ndio tunapeana, CEO mwenyewe ametupatia mwelekeo kwamba technical team yake itabaki hapa, washikane na technical team yetu waanze mikakati haraka haraka ya kuanzisha hii EPZ.